niko hapa nimetembelea nyumbani kwa Waswahili Bakita hapa baraza la Kiswahili la taifa. Kwa hiyo najisikia vizuri kabisa, niko nyumbani hapa, nitajamala. Nimefika nyumbani hapa. Kwa hiyo ni furaha tumbitumbi mwana anapoona titi la Nina, na pia ni furaha bojobojo mhadhiri anapopata sabatiko au mwanazuoni anapopata sabatiko. Na pia ni cheko tanusi na kuterema baharia anapopata halasa. Sasa wewe barubaru wachekea nini wewe? Wewe barubaru wachekea nini? Manake ni furaha furifuri kwa mfugaji anapopata mtamba mpya. Wewe barubaru mwenye akili za fugutu wachekea nini? Kwa hiyo nimefurahi sana nimefika nyumbani hapa Bakita baraza la Kiswahili la taifa, na tuna jambo letu tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku imetengwa na UNESCO kusherehekea Kiswahili ulimwenguni. Si tu Tanzania bali ulimwenguni. Ni siku imepambwa kabambe kabisa, imewekwa kwa ajili ya kusherehekea Kiswahili ulimwenguni, imetengwa kwa ajili na UNESCO. Kwa hiyo walumbi wa bara la Afrika wana majumui vindakindaki wabobevu katika kusema, watakuwepo pale kusherehekea siku hiyo ya Waswahili na mchango wa Kiswahili katika ukombozi wa bara zima la Afrika. So baada ya kusema hayo na yayuka huko nikiweseka kuenda wazimu, mpaka wakati mwingine tuko nyumbani hapa kwa Waswahili. Jina langu naitwa Jora Mkumbi.